Let me say this. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bode la ufa. Mutupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kurithi yeye mngoje mimi nimsaidie afaulu. Siko namna hiyo watu ya kesesa. Na sisi ni wangwana. Sisi ni wamesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudaganya watu watuanze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now, let me tell you. Mimi naomba watu ya bode la ufa. Tafadhali. Sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda. Na tunaendelea kumunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. Musijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mupange siasa yenu na uongozi wenu. Siku rais William Ruto atastaafu after 10 years. Sisi ya tutaingilia vile mnataka kupanga. Nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa ya huko kwetu wa mwezani na yo ni ngumu sana. Huko ya mlima. Ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountaineers. What people... And I want also to advise members of parliament. From this region, kiwa mse, kiwa mse this for rice. Kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pale ingine interest yako kesa si gani? Uko na interest. Sasa wewe unakuja kuangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno stuck. Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka kesa, goja next election toka kwako. Kuja uombe kura hapa kesesi. What we don't want is political tourism. Na hiyo inatuletea shida. Bwana Mandago umesema ati pale mlima ati au viongozi ati wawache ni au watu wana shida. Pale mlima ni pahali mzuri sana. Sisi ni wangwana. Na mnajua. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mlikuwa muamini. Tulimunga hatu kumunga. We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima nikiongoza, tunamunga Rais William Ruto mkono mia kwa mia. Na sisi tuko na deni yake ya 10 years. Na sisi ni watu ya mlima deni. And we are working well with the president. Mimi nikiwa msaidizi wake, amenipatia kazi mingi. Kazi ya kahawa, mimi nasukuma. Kazi ya majani chai, nasukuma. Kazi ya pombe, mimi nasukuma. Pombe hapa inaisha? Yeah? Nichukue hiyo bado. Kaunti commission. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bonde la ufa mtupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president,
have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa hiko wengine mumeshikana hapa Rift Valley, wana vijana wengine huko kwetu, ati wanapanga siasa ya 2032. Yini mnataka kumurithi rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kuridhi yeye mngoje mimi nimsaidie afaulu. Siko na mnaiwa vya kesesa. Na sisi ni wabwana. Sisi ni watu ambaye tukisema kitu tunasema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudanganya watu watuanze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya bonde la ufa. Tafadhali, sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda. Na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. Msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years. Sisi ya tutaingilia vile mnataka kupanga. Nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa huko kwetu mwezani na ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountaineers. What people of the valley cannot understand about the mountain. Because watu ya mlima wanakaa huko jiji nyinyi mnakaa pale chini. Watu ya chini hawezi panga juu na watu ya juu hawezi panga wapi? Let us lead us here a few and there are few people who are proximity to the president. Wamefura wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima atuwapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nini? We must respect the Rift Valley people and allow you to arrange your leadership and your politics. Sasa wanakati wanakuja pale, wanashida wakiita huko, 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 wacha tukutepese, ati huu, sisi tutakutafutia kula ya Kalenjin, kwani hii kula ya Kalenjin iko kwa soko? Let us be careful. Hii serikali tulipata na shida, na majonzi, na tabu. Some of us, if we recount what we went through, to make sure William Ruto is president, mutalia machozi. So we feel bad tukiona viongozi a few people around the president wanakuja kuchokora siasa ya kwetu. Mimi nataka kuuliza kwa heshima nikiwa bonde la ufa, to ask the people of Rift Valley and the leadership, if nothing else, for the support we gave President William Ruto, mtupatie heshima kidogo. Hiyo tu, that's what we ask. You don't have to do anything for us. Heshima tu kidogo. Leave us alone to manage our things. Nyinyi mupange yenu, tukutane pale katikati. Na hiyo vijana, mwakiendelea, wataharibu hii siasa yetu. They will cause conflict. Mandago, wale nyinyi wazee ya Wakalenjin, msaidie rais to manage things in this region. Nyinyi ni wazee. Pahali iko wazee, mchunge maneno. So that you make sure that people are responsible. And the Rift Valley region does not become the theater ya kukoroga serikali yetu na kulete maneno ambaye haifai. And I think if we do that, we'll work with the president, we'll support him to a man, and I'm sure because the president works very hard, tukiunga yeye mkono, yeye atafaulu na Wakenya watasema, we made the right decision. Mimi sijui wajumbe wengi wameongea mambo mengi hapa mpaka nikashinda, where is the problem? I don't know where is the problem is. Kazi yetu ni kufocus kusaidia rais na naibu wa rais kujenga nchi.
Na usiogope wewe your excellency, sina uwezo kukuadvise, lakini wacha niseme kidogo ile nilipata in the last 10 years. Usiogope kupigiwa kelele. Kama utapigiwa kelele ujue kiti yako ni bure. Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakue wanangangania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia kukalia hiyo kiti. Unajua wana watu wengine wakiona mtu anaitwa tu your excellency anataka hata kuitwa tu excellency itoshi. Wewe usiogope, focus. And I am saying this, naibu wa rais, ambaye saizi ndio rais, alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things, hata yenye wewe zaza ujafikia, many things. Wewe nafikiria huyu Ngong, mwenye anasema hapa oh, tutachunga rais. Huyu alilima rais 2013, 2017, alikuwa mkali. Lakini mwana saizi anaipa wimbo ya Musa na Kondo ya kusema turudi ndani. So the people who are even making a lot of noise could be your best disciples. I want you to focus in helping the president, helping us cabinet secretaries. You chair your meetings very well in our committees. We have confidence in the work you do, and we want all of hata mimi. Sasa wewe naibu wa rais ni kwa heshima saa. Mimi saizi nikiwacha kazi yangu nifuate hii maneno ya Jeregei. Nitafanya kazi kweli. Lakini yeye anapika, akipata mimi anafurahi sana, anajua wao watu watapika makofi. Lakini mimi I have to be focused kufanya ile kazi inapeleka sisi mbele. Sisi tushikane, inji yetu yende mbele, rais na naibu watuongoze ili inji yetu isonge mbele. So naibu wa rais, we want to tell you all heartedly. We even came to Moranga the other day. We came as a big team from Rift Valley and you gave me the opportunity to speak. I want to say, nataka niseme, sisi tunakuunga mkono na ukitaka tutembee kila mahali, sisi hatuna shida hapa nyumbani. Pea sisi kazi mahali ngine tukufanyie, lakini tembeleanga sisi vile umekuja leo. Tunakuja tunafanya kitu alafu unarudi, lakini kazi huko weka sisi ni matingatinga. Tutaendesha hii maneno. So I want to say Deputy President, tuko pamoja na wewe 100%. Sitaki kuongezea, kwa maana that word is just more than enough. Deputy President and all protocols observed, sisi tunafurahi sana. We ukiwa area, tunajua mkubwa wetu wako around. Na tumekuja kukusupport, to support serikali yetu ya Kenya Kwanza, na tunajua kuwa rais ni mmoja, deputy ni mmoja, na ni kwa sababu ya hiyo tumekuja. Na leo mimi sina mengi, wala kuambia, ni vizuri tujue, kura tunaelekea, bera iko sawa. Tuendelee kushikana, tuendelee kujenga nyumba yetu, ile nyumba ya UDA, na tuendelee kujenga umoja. Na tuendelee kuheshimu viongozi. Na ni vizuri tujue, kura tulitoka kwa milima, na mahali tuko, tunatambua rais wetu na naibu wake, wasitushikirie, tuende hatua hiyo nyingine. Sisi kura Nairobi, tuko nyuma yao, na kule mlimani tuko nyuma yao, na sote tunasema tuungane pamoja, tujenge nchi ya Kenya pamoja, na matunda tutazoa. Asanteni sana. Sisi kama wabunge ambao tumechaguliwa kwa chama ya UDA, sisi tunasema tuko nyuma ya rais na tuko nyuma ya naibu wa rais. Asante. Naibu wa rais, nataka tu nikuhakikishie ya kwamba sisi tuko nyuma yenu. Any problem, ukiona any problem ambia sisi. Sisi tutatoa ile shoka hawajaiona. Kwa hivyo nataka tukuambie wale wa upinzani ambao wanajaribu kuleta porojo na masiasa bure. Hii serikali iwezi boromoka. Hii serikali iko imara na itasimama imara mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naibu wa rais, sisi kama viongozi wa bonde la ufa, tunasimama na wewe, tunasimama na serikali hii, na ukikaa hapa, kaa ukijua kwamba, serikali hii haina hata kidogo mwenye hata sema neno lote juu yenu hawa wawili. Mungu awabariki sana, asanteni. Sisi watu wa sehemu hii tunajua rais ni mmoja, naibu wa rais ni mmoja, mawaziri ni wale walichaguliwa, magavana ni 47, wabunge tuko hivyo. Kwa hivyo sisi hatuna mambo yote, your excellency, we are loyal, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya rais, na hakuna mtu wako na jef. Sisi tumefurahi na nafikiri viongozi wengi wameongea hapa. We are proud to have you with us. And we know you are doing a fantastic job of assisting His Excellency the President William Ruto to deliver on the plan.
Hawa wananchi unaona wameketi, wamekuja kwa wingi, ni kwa sababu na imani na upendo kwa hii serikali yetu ambao kila mmoja walipiga kura ndio tuunde, Your Excellency. So we are very proud to have you around. Mimi nataka niseme hivi, serikali iko sawa, iko imara, na wewe na rais ni kama mapacha. You are like CMS twins. Wale wako na agenda ingine tofauti watafute mahali pengine pa kuchukua. Hiyo ingine ni mambo ya magazeti, na kuna wachache tu wanapenda vitina. Na naibu wa rais, kwa sababu mimi ni msema ukweli kama wewe, tutawataja majina siku moja. Ndiyo hawa wananchi tulaani, hawa tufukuze kabisa kama Chesa Wilia, tuwapotee hii dunia, waziwache kuharibu hii serikali. Na wengine wao ni marafiki wetu, na tunawajua kwa sura, majina, namba za simu, girlfriends yao, bibi za kando, official wives, tunawajua, and we'll mention them when time comes, Your Excellency. So we know where we have come from and where we should go. Is that we stand together. We are solidly behind you. Wewe saidia rais na mfocus. Wakati nilikuja huko nikakwambia, hata kama yeye ni mzazi, na ukifika jioni kwa wale tumeoa, ukifika jioni utoe viatu, mtoto avae viatu na aseme baba baba kwa nyumba, atakuwa baba ya hiyo dunia, atakuwa baba ya hiyo nyumba. Sasa tuache hiyo mambo mengi. We are solidly behind you with the president. We are giving you maximum support. Now we know where we have come from and where we should go, Your Excellency. So we support you. Hata wakati rais akiwa Marekani, uliona akirelax, kwa sababu anajua wewe ulikuwa umeshikilia ile inatakikana, Your Excellency. Sisi kama wabunge kutoka eneo hili, sisi tunakusupport. Sisi hatuna maneno. Unless kuna mtu ana maneno pale mwingine, hiyo Your Excellency unatuambia. Hii serikali ni Mwenyezi Mungu alitusaidia tukapata baada ya mashida mingi sana. Na mimi nataka niseme ni vizuri, wale watu tumepata nafasi ya kuhudumu kwa serikali, tusisahau ni Mwenyezi Mungu alifanya tukafika mahali tumefika. If you serve as a cabinet secretary, you serve as a staff in the office of the president or the deputy president, serve with humility. Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia hizi nafasi. Nafasi ya kutofautiana hatuna. Nafasi tuko nayo ni ya kufanyia watu kazi, ya kusupport rais, na naibu wa rais ndio aweze kumsaidia rais kufanya kazi yake. Niko hapa kwa sababu tunaongozwa na viongozi wawili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President. Na mimi ninataka kusema kama watu, nikiakilisha watu wa Kajiado, hii serikali tumepata kwa njia ngumu, si rahisi. Na ni kwa viongozi wetu ambaye tumechaguliwa pamoja. Ningetaka kuambia walioko katika viti ambao wamechaguliwa, na wale ambaye wako katika viti via appointments ambao wamepewa na rais na Mheshimiwa Deputy President, kwamba tufanya kazi kwa uadilifu na katika njia ya kufanya ili kazi hii ambaye Mheshimiwa Ruto leo ametulete kwa pamoja tufanye, tuje tuungane pamoja ionekane. We need to leave a legacy at every time tukiwa tumeongozwa na viongozi hawa wetu wawili. Kwa hivyo mambo ya mchezo, mambo ya kuongea, mambo ambaye inaweza kulete watu wetu wagawanyike, hatutaki kusikia.